Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video ya leo tutajifunza kutengeneza mkate mkavu nyumbani bila kutumia mashine yoyote. Mkate huu unatumiwa katika mapishi kama ya kababu na mapishi mengine. Naomba sana msisahau kusubscribe katika chaneli yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Tenganisha mkate wa katikati mweupe na mkate ya pembeni iliyoungua. Nimetumia mfuko huo hapo, unaweza kutumia mfuko wote, hakikisha ni msafi. Ponda mikate yako mpaka iwe chenga ndogo ndogo, unaweza kutumia hata kinu kupondea. Baada ya kuiponda utaipasha moto kwa kikaangio iweze kuwa mikavu zaidi. Weka katika bakuli uziache zipoe kabisa. Hii process ya kuponda mkate katika mfuko ni kwa wale ambao hawana mashine ya kusagia vitu vikavu na wanataka kutengeneza chenga za mkate kwa ajili ya mapishi, basi suluhisho lipo, wala usiwaze. Ukitaka mikate ikauke bila kutumia oven, basi kata vipande vidogo vidogo na iwache wazi bila kuifunika, itakauka wenyewe au itakakamaa wenyewe kwa hewa. Unaweza kuweka spice kama pilipili manga au paprika au bizari nzima. Chenga za mkate kama hizi ni muhimu sana kuwepo jikoni kwa mapishi kama ya kababu, meatball, katlesi, kachori, hata wengine wanapikia keki. Baada ya kuzipasha moto zikapoa vizuri, utaweka katika container kama hivyo na unaweza kuzihifadhi au zinaweza kukaa kwa muda wa miezi 2 bila kuharibika. Hakikisha container yako umekaza vizuri isipitishe hewa zikavunda. Na vile vile unaweza kutengeneza chenga kama hizi kama biashara, kujipatia kipato kwa sababu ni muhimu vile vile jikoni. So I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Kama umependa basi usisahau kulike na kushare na rafiki zako kuweza kujifunza. Vile vile usisahau kucomment na asanteni sana.